kigurana Titans. Ane aleti sume kiata waleti sume kongete ami class 2. Class 2. class 2. Kongete ami class 2. From class 2. So yangu unaweza fanya nini? Tunaweza tengeneza yako. How? So sasa so unajua yako, unajua sabuni panga na maji tu. Hapana, waoshi nywele na sabuni. Tunapanda na hapa juu. So kiteremuka na gela ngola. Kinyoro negative comment. Nga vitu yeji takolenji nga betungase ne ga sinile tibyo so. Kiga ga itwagate ne gile no metae gena. Juta tije beso gitungana. Ah. Aleji ke well and good. Amusai amita tarati sistanyo aga mita gora tarati len bagorgat. Eh. Ilibani this? Eh namsaidia. Hi number. Ai number 7 golinyana. So ende unakula pesa yetu. Yeah, the bid that I call a pesa yedo. Tukiitishwa inakuja. Inakuja kwangu. Kumbe date sangapi? Sundays. Kumbe yere Sunday ugeba kukabisa. Kumbe ya siku ya kupumzika sasa. Ndio hakuna wakati mwingine. Ama unafunga biashara ndio. Ah. Sasa hiyo sasa si unajua hiyo ni failure. Utakuwa failure. Salama. Kitambo nikiwa high school tuliaipata na sayare. Oh! Jamana nakukumbuka. Saa, saa. Yes, sir. Ye mune? Acha maike. Okay, ha? Nia, ndo tunatafuta? Ni mwimu. Oh! Mune gapa, Dan? Acha maike, gapa. Inde inaitua Air Force, ama inaitua nini? Inde inaitua Air Force. Sawa, sawa. So, kigure ni ngawa korons? Kigure na Titans, kipta. Jay, Yang Jay. Jay ko Bakasi. Jay. Nagurege Jay. Majina ya majenzi, jenzi na mnae. Ya kazi. Wewe ni jenzi? Mimi ni jenzi. Nasuka nywele. So unaisuka kabisa? Nasuka nywele. All types? Kila kitu, nasuka kila kitu. Dready? Dready, in fact nafanya dready mostly. Igora na Titans. Ane aleti sume, kiata waleti sume. Kongete ami class 2. Class 2? class 2. Kongete ami class 2. Kiata wale tume. Kukito masene alet. Kakumye aletis kukila suku. Kukingo ami class 2 kijama aleti kidogo kidogo. Chaba tango ikutu. Kukingo ite class 6 ya gole. Kukolin bakurgat kumatana mene ito waksine. Mingo nye. Kukiata wami class 6. Aleti sume kukijama wendati gole wap. Village reserve has ungugani aleta tibik at least in the senior chale at least kalame jaba kalame jaba kitabu kogi the next end kinga joinani form 1 kogi between only day na wako katar class 8 kogi ale tume kapsa agot fees ajuk jaba form 1 jatai kogi ale banje nige from nywele kutoka nywele hama kijama wendi kapsa gengi betu ta utkomuja alet karibu big 10 adei arango ya migine ushere kiegura ba jepchini bi kapsa ngobnye ko ginga ba nyoro muja nyoro got 5000 ko ndikae ka yo pesa albane fees ba for man yote wow agote ba agote kere corona holiday 2020 nakumbuka nilikujanga kipsimo nikaandika kipsimo nikafanya kazi ammo kitabi 1 year iba alban fees ba form 3 form 4 juu ya hiyo holiday yo time ya corona. So guitar form 4? Guitar form 4 2021. Na nikakuja sasa nilimaliza form 4 nikakuja Mosoriat. Ara kipsimo mana mene ito wakalege nganyo Mosoriat. Wale at least wale chang bigi. Nikaandikwa pale kwa Serai juu. Nikaandikwa hapo nikafanya... Kama salunist. Nikaandikwa. Nikafanya mtu. Maka last year mwesi wa saba. Nikatoka hapo nikakuja nikaandikwa tena hapa. Hapo nyuma. So kokinge hiyo video nikiandika kwa kijama agonoria ale ku blood dry na nunua nini vitu one by one nikajinunulia vitu zangu nikanunua nikaeka nikijama ala agonoria sana nikakuja nikaandika tena hapo nikafanya karibu 3 months nikanunua sasa nikapata ya rent na nikapata ya kila kitu nikajifungulia salon yangu na nikaleta nikanunua vitu zenye zikuwa nazo sasa nimefungua salon yangu. Wow. Mpaka we ni employee? Yeah, na mpaka nimeandika watu, niko na watu wa tatu na mmoja na mfunza.
ni mwanaume tu bado na ndio rafiki yangu, na alikuwa anasikia hata naye kuja kusuka nywele. Lakini at least sasa yeye amejua kusuka nywele. Aramnya no the salon. Iko hapa mbele. So kibe. Eh. From class. So hii yangu unaweza fanya nini? Tunaweza tengeneza yako. How? So sasa si unajua yako, unajua nywele. Sabuni, panga na maji tu. Hapana, waoshe nywele na sabuni. Aimba kwa panga. Bagi unisubie kwa sabuni. Biggest fans manze. Thank you. Ah. Kibali kicho pe barabara. Oh, hii ni barabara. Tunapanda na hapo juu. Sasa ukiteremka na gela ngole. Eh, yake. Sasa ijalisha kama iko mbali watu watakuja. Watu wanakuja sasa. Ah, wewe. Ni biashara. Tunapanda. Oh, mune. Oh, kage ito. Yeye tito. Hapa. Ndio njia kweli. Mambo. Poa sana captain. Asante sana. Kongoi. Nagibia la shambu. Sasa juhi. Lakini si hata umejua nywele mote sabuni? Odi odi. Muko sawa tukiingia ndani? Sasa? Poa. Mambo. Customer sasa? Msanii hapa hapa. Atu ni nani? Nani. Karibuni sana. Poleni tuma disturb kidogo. Niko tumeshika. Ni customers wanakaa. Wakingoja line. Sasa mtu amakuja kwa wapi aendelee na kazi? Ako. Anafika tu saa hii. Nilikuwa nafikiri unipe hiyo kama hakuna mtu. Osira nota. Inge ni sana sio? Acha mwae maya mise. Karibuni hapa ni kwani. Okay, paka customer on the way. Yeah. Customer kwa sawa kuonekana kwa television. Aya katambe katambe twende kazi. Brenda. So customer unasikiaje? Sikia. Unaweza sema aje juu ya petao kula mwanti ya namu. Mara sikie nyuri chini mure ile tisume. Pale di sana sana kasi nata. Lakini akasa hii sale ladies kocha mureni. Unata. Ni ukweli. Otraste ni mureni usir ladies. Amane ingen pole ko sir ladies. Okay. So itnye wafanyikazi jimia tanguna? Ni hao watatu na huyu mmoja wanne. Jambo ofisi. Nzuri. Unaitwa nani? Naitwa Brenda. Brenda. Umekuja huko nyingine? 4 months ago. Wafanyakazi. So
bosa ina gani? Ni mtu mzuri. Sisi ni Gen Z wote. Sasa tuna relate vizuri. Sasa tuna relate vizuri. Naongea lugha mnaelewana? So wewe ume specialize kwa gani? Amesema yake strong yake ni dreadlock. Yake ni dreadlock. Sisi tuko all round. Mimi niko all round. Sawa. Nimeona dread mnauza? Tunauza, tunatengeneza na kuuza. Mimi ndo natengeneza. Kama hizi tunamtengeneza na tunamwekea. Pachitana. Hiyo ni artificial. Na pia ya natural tunatengeneza. Kema gani tuma? Mamu. Unaitwa nani? Kurana Stella. Stella. Asante Stella. Mwongee kabisa. Msanii? Yeah. Msanii yangu hapa Gladys. Naona uko kwa line. Unangoja pia mwanaume ama unangoja? Nangoja mwanaume aniulie. Siri ni nini? Inge ngochop, agochop yangu mungu lenda na karara. Umekuwa customer for all? Unata, ara karibula. Ara artificial jaguga na natural? Artificial. Ulifika wapi na kuimba? Naendelea. Ifuwa TV is your YouTube account? YouTube account enyo inati, ujengwa Gladys Ruto. Kukia tenche na karara nga, akche nuwaku checha. O subscribe anwa o like anda ko share. Mm. Ke ri baje yan ko tari su gnyu? Hari ba ko tari ne anda su gnyu ani. Okay. Na customer mwingine ba unaitwa nani? Unaitwa Mrs. Rugut Lillian. Ka ko na? Ka go itu. Ki kai ye ko customer na hi wongete no. To an ye garbu tu ya singyu. Ka bagay lakwet garita ko tinyu na gar labo tu amuangi na le best inende taitas kitegemea ne kama madredi tokol ko ana tu rembesha vizuri sana Ni kitu naweza jifunza hata mimi naweza jaribu try it right sana. So nani ndio wa mwisho ku join? Wa mwisho kabisa. Mimi niko wa kwanza. Wewe ulikuwa wa kwanza. So yeye bila alifungua ulikuwa wa kwanza kufika hapa. Nilikuwa wa kwanza. Hata tulikuwa tumetoka mbali. Tangu tukiwa wadogo, yani a childhood friend. Kiosoma nitoa? Kikisoma nitoa primary, lakini yingo ite secondary. Kibish. Lakini kingo gar school nyege nikileta to sune mopel yani kigure. Ago itun kitcho ge bwa en mosorian. Nige tiga aji sita koro. Ago itun nige ya. Menya na gas. So kigure ngon kigure na Edison kitan. Ka kon ka go kosrai. Kosrai gara. Kosrai. Kipunu jirani na nyuna. Ngolin baga. So kasi ni ene kwa ki somanji anandhi? Ma somanji. Ki neta nenda. Kongeteke. So yeye dread sama paka hizo zingine? Anafanya zote. So ulimaliza pia shule? Nilimaliza. College? College, kiawe kidogo. Kikia somanji na? Kika somanji IT. IT. Pesa ikakuwa tamu sana. Kusirai na mrembo naitwa Masi Chekemwe. Nyumbani ni Kitale, lakini nilisomea huku hairdressing and beauty therapy. Sasa unafanya kitu ulisomea? Nimeanza shule this year mwezi wa nne. Lakini when is the last kufika? No, nilimjua like 1 year ago. Alikuwa akiwa employed
ndio sasa akajifungua yake. Kuja hapa. Tukakuja hapa wote. Mm-hmm. Ndio. If you describe in one word the boss aina gani? Actually is a good boss. Mm-hmm. Sababu tumekane kwa muda tukajua character zake. Mm-hmm. Ni mtu anasaidia. Hata ukiwa na shida ni supportive. Ya, yeah, na kama tunikiwa shule tukwa tumefunza about dreadlocks, yeye ndiye amefanya nikajua na ni supportive sana. Mi napenda kazi yake sababu sio wote wanakubali mwanaume kufanya kazi kama hii. Actually wengine huwa wanashangaa, wanaweza pita wote wanaangalia huku ndani sababu wanashangaa au kama mwanaume anafanya kazi kai. Ni rare sana kupata. So mi napenda kazi yake na amenisaidia sana mimi personally actually. Yeah. Thank you. Welcome. Very supportive. Yeah. So huyu ndio mwisho. Last one. Last one. Mimi naitwa Valentine Cherop. Nyumbani ni kwa Sirai. Kwa Sirai. Yeah. You got mama, you say you like me. Ikiunga kwene. Mune mama wachale kwa igera badai. Tesetane kwenye igera asoleni. So bado unajifunza? 1-2-1-2? Ya, bado unajifunza. Though Titus nilimjua 2020. Mm-hmm. Ile nini, corona period tulikuwa na Titus. Tulianzia maisha kipsimu. Kwa that time kwa Kiami, Kiami form 4. Ndo Titus akaanza kumfunza mambo na kusuka. Hadi saa hii kukuja huku sasa ndo tukakutana tena. Nige ata stai pukone that, but ata seta anyego mnye, ata seta anamutu ucheto mane. Asante. So hii, kere tena no binguni? Paula yue? Samani. Paula yue kia juga? Akchoro, no gizgara. A community. Community na nyuna ti kihoya na mugi kitau. Kinyoro a negative comment? Chang na. Kolenji na. Ngabi tu yeji ta kolenji nga petu nga se nege a isi ni le tibi oso. Kira tabi ki vioso? Kunguna that challenge kumuj kukwane ni. Discourage. Tosi mete. Lakini nane kya ta sta kya de mama ja gas chi moy bi ke. So shule ti ta sta nan kutafuta pesa sasa. Naweza endelea. Moja ta sta. Kya development kidogo. Lakini moja we. Kimi which school? Kami Eldoret Poly. Okay. Sawa. Asante. Ngilge. Kongoi. Obrigado. Na nyinyi ni customers mko on the line. Okay. Tumemuuliza swali about perception ya community na my friends kogere kole tani abertani garata tibioso. Hiyo jaa kija ko meet lazima ko bit miss courage lakini kere biik chechang mostly kwanza ane korok kikakoita next 10 nikikakoeshech biik chebo majirani vijana kitiki mpaka hata nilijitoa nikajiweka kanda legit ngai kitonga independent ama kingalalwa papa nenyo koleja papa nenyo memakee biik tukuk chemwae amujang tukuk chemwae biik nea kikakoit wakati nikileno metaekena juta tijebioso kitonga na Alejike, well and good. Gaju that kitu ajun mean kwa roho yangu nilikuwa najua hii ndio ni kitu inaweza ni sustain kimaisha. Ni kitu inaweza nipea kile kitu yenye nataka kwa maisha yangu. Juu ni kitu nilikuwa nayo si kitu yenye nilianza. Ni kitu ni kama sasa ni kitu Mungu alinipea. Alejike, kwa kitu nikigona Mungu kwa mimi. Lazima atastai ngot kwa giga lena hata kinanyo net kono hata nikabidi nikaendelea tu akamitaike sasa ukikaita next nikikaita biggest ka goro bi gole kagagi tukuk choyae ko tukun te jebono besa ago tukun te to start chita sasa wakaanza sasa kurudi
Sasa hiyo eighth rate ikaisha. Ikaisha. Nikaona sasa imeisha. Juu wameona pesa. Mtu sasa na pesa, kumbe mtu akiona pesa go utie kila kitu. Kumbe ni pesa magen. Kile ni pesa ni sabuni ya roho. Pesa kweli ni sabuni ya roho. Huyu ninamaliza nitaka kumshonea tu hivi. So mimi nitatengenezea nani sasa? Next. Nguo moya nanye. You almost wacha kabisa. Lakini mimi nilijiambia hapana. Kera alijigea magoya mbete. Juu ni kitu ilikuwa inanisustain kimaisha na imenisaidia sana. Laini kimacha iso manjine? Kigea kwa ita next time kera alijigea. Kama ni nywele ya sasa hiri tu ni focus na nywele, kama ni kusomea hiri ni somea. Hako ndawe ndi ba anaitisha hii, anaitisha hili kile ditaisume kwa sawa kara. Juu mimi nilikuwa ni maona kama nini kazi nilipewa, kakaika ya dilena gnita. Before ulitaka kusomea kitu ama? Si kutaka, niliona tu nimejua kusuka nywele, alafu nikaambiwa, nilikuwa naambiwa wangu na watu wengi, kazi ya nywele iko na pesa. Kazi ya nywele iko na pesa. Ni watu wengi hata majirani ndio walini encourage na walimu wangu kwa primary. Chali nilikuwa nawasukanga hata nikiwa shule. Hata high school nilikuwa nawasukanga nikiwa shule. Ni wao walini encourage sana. Wakaniambia kama ni kusomea ile tu usomea hata mambo na nywele, usi strain sana kutaka kusomea vitu zingine. Hamsa aige na nigimi. Kwa kazi shake mimi kwa kazi shaka bwana. I don't know kama ni myth ama nini kule mi kitane ngwane ne une kika kabisa ngole kisume kule jenat kabisa aje moyo kwa mwa customer nata une je kukune kwa mwa customer kwa laka kasiko gwada da kwa kara ne une kwa dan ngwane kabisa customer confirm aje uko sawa sasa ni kwa smart. So kuna mwanaume mwingine huko Mosoria ananinyea kitu. Kuna wengine lakini wao sawa, wengine wana kama wana deal na Madrid mostly. Lakini anaye alipi kile kitu. I'm going to go to the next one. Mwingine ako na salon na Iberi. Nirudi hapo kwa treatment ya nywele. Nywele, kwa nywele sasa tuseme dredi, dredi kuna ma treatment mingi sana. Kwa treatment nikiri nkibaishe jita treatment ma magati baishe kambu ni tagenge. Kuna kwa magati interchange ni, sema sawa ya nsume treatment na genge. Mwani inajua? Yes, ni nywele ni kama, nimewambia tu ni kama maindi ya gindai salbeta gindai bospet. Amu bande ma gindai salbeta gindai bospet kwa mingi je nke gole aki je gindai salbeta kwa kaya kwa higiti. So nge mwa for example wanaume kuinye kusume juhu kujo kipsotu. Nywele ni nywele. Nywele ni kwa hiti meneune. Nywele ni nywele tu ni kama hizi tu. Ni nget kwa ni like ukiamuka every day suppose fine nini. So unawasha bora usiwasha nywele na sabuni. Magiu deba gasob. Inye ume menyewa nisume ume baishe kidio Dettol ya hiyo ni medit. Ndo usishikwa na rashes kwa kichwa ya kinyewa ni ya kia ene. Sao tijuma nye magira wa sabuni kare? Wewe umetupanga. Ukweli. Yangu ni panga. Paiche panga. Okay, disiri ya tujajua kwani? Nasa sumumajua leo.
How many hours? Tuseme dread go range ni 40 minutes. Kienda sana ni 40 minutes. Vitu inachukua time kidogo, gele 2 hours ni vitu kama notless. Mm-hmm. Na notless tunafanyanga perfect pia. Perfect done. Kila kitu hapa. Sasa okay, umesema unafanya dread, unafanya kila aina ya nini? Yote. Style zote. Yote, hata settings za sherehe kufunza mostly na nikiingianga YouTube ama nikiona. Ni kitu nikiona tu, mimi nikiona kitu hata nikionyeshwa picha kitu yenye sijawahi fanya, natoa tu hivyo. Natoa tu venye iko. Hapo tingipara wapi hata nisipoonyeshwa video. So unajua picha inaonyeshanga one side. Mimi natengeneza. Naona tu picha na natengeneza. Umaitengeneza ikabackfire? Sijawahi tengeneza. Sijawahi. Any complain ukipata? Sijawahi pata complain kisuka nywele. Shida tu ni ile customers wakikuwa wengi. Sasa so unajua kila mtu anasema mimi nilipika simu. Mimi hata nilisema wa kwanza. Ama mimi nilikuja jana nikarudi juu wengi wanakujanga. Watu ni wengi. Kwa mwuchi kutabijita kwa mwan kwa. Kesha yake anakuja kwa mwenye kukomplainant kwa hata nilikuja jana na siku. Lakini still tunangangana tunayo. Tunafanya at least part yenye tunaweza juu. Hii kazi pia itaki ustrain sana. Unafanya tu kadri ya uwezo wako. Kemwa ile gita une ndo to do isunguka ni? Nilianzanga nikitembea house to house. Saa hii tabu nikitate ya hii tabu nata na mimi lazima kutoka kwa bigi ma wendati ya muu. Juu ni sasa nimefungua tu salon tunaweza fanya kile kitu inge njapato do to do kumuti wala ya tege wanja ulin mami gine ugiyo iti mami itene amu kiegebe pantu kutuuljo kwa mami kwa u dryer yere kwa rajile magoi kia treatment kwa itakibila dryer amu magoi pia pan dryer house to houses kwa gara rana list salon kwenye jitake ajin treatment ginda jine kila kitu kwenyoro kila kitu amu ngilegewe ndato kumuti ipo hata kitesume kang mwaita na kichana piki yake. Magoi bate tuku gala. So imacha ya mpaka ukuwa mzee? At least hii kazi naweza fanya at least hata nikipata goyat mungu wa ramu makina ya kitai hata naweza kurudi kusomea ili ndi hata ndisabu itanet na nikuwe tibu boss nifungwe salo anet pick. Amu saa hii amita atariti sistanyo aga amita kora atariti ili mba kurgat. Ilipani hivis? Namsaidia. Hii namba hata? Hii namba 7, goli nyana. 7? Namba 7. So namba 1 baka namba 6? Wako. Wende umekuja kusaidia? Mimi ndo umekuja kusaidia. Na pia na wewe mwenye akona salu na iberi tunasaidia naka na yeye. Amuwa ine ya kwa rago tinda lago kakine, kutari tinda ya family na ine. Kwa mnyana juna laki? Wengine wako walingine walialeka wengine wakaoa na mwingine mkubwa ndugu yangu mkubwa huyo alifariki last year mwingine wako sasa tumebaki wanaume watatu. Ulisema kulianza hata ukiwa class 2 gaita ungeta dasuni? Nilianza kusuka nikiwa class 2 kingine kiuga sio sole nikuona na jina la auto passion ilikuwa tu both kimingo nikorgat. Mingo nika ago ilikuwa tu ni kama ni passion pia. Mimi nikaona tu ile sasa nitoke. Juu kijamko mwawe papa na nyago le yenes karara ni tuku kye ije ngini ye yenyeke. Karara ngini ye ya mwe kine ata na ya nafanyanga tu kazi zake za mkona. Sasa nikaanza sasa kusuka nywele kijamaa leti majirani. Hivyo tu. Sasa ikafika ya gile nikaako na nkiwe nkumila kwa ita pukabano mne ile tesume. Sasa unajua sasa watu wanajiambiana. Sasa wakajiambia hivyo ndio nikasonga tu hivyo. Ngemwa ile kisa pote ni ndaba sasa hata kingo ngalalbi. Ni mama gile ne gile. Agot mama na nyone tko gien kare jana kapsa kole jama watai kas ngale gabi. Kole jang kot ko gite bi ko gite ite bi gitu ngor gat. Usuru ko ijek che bo salonga ijek che bo na kila gitu mami ijek na bo na gaga tokol. So
leo ukipata kazi ingine iko na pesa mzuri kushinda hii? I think siwezi acha kusuka nywele. Kama ni kazi tu ya kusuka nywele na iko na pesa mzuri ni sawa. Lakini kama ni kazi zingine out of this, no. Siwezi acha kusuka nywele. Mpaka hata kama nikoacha kusuka nywele, mpaka kama nimeambiwa naweza pata mahali niende nijifunze kufunza hata manifanye nini, hiyo sasa bora ni nywele. Bora ni kitu kuhusu nywele, lakini nywele siwezi wacha. So the lucky person is for your girlfriend. Wendy Saloon, man? Wendy Saloon, Japan, I'm a kid, I think it's you. Tare kwa nye. Tare kwa nye, na yape kwa jabe ndaki. Tare kwa nye. Tare kwa nye. Lele nye nkazi nye. Manda yon. Manda yon story nye. Alikubali tu. Bora pesa inaingia. Alini smara gile hiyo ya kasi ni maana ni. Unajua watu wakiona pesa kama gereji tajata. Magereji takukia ya gereji tajepondo kawa rembo naona pesa. Sia waone kazi. Wanaona pesa. So ile jini nairani? Maybe ya Gen Z mwenye anafuatilia. Kitu naweza waambia ni wasipague kazi, kila kazi iko na riziki yake. Iko na riziki. Mera ile ni kazi ya wamama, siwezi fanya na hiyo. Hii kazi yenye nafanya, hata nikifanya kwa siku naweza pata more than pia mimi kazi kwa mimi napata more than 8000 a day. Kwa hata si jet work na yangu juu sasa yao tunafanya tu commission. Okay, sasa profit kwa ya mimi kazi naweza pata more than 8000 a day. So it's a good business. Ni biashara mzuri na mtu pia kama unataka kujua pia inataka ukuwe na passion. Kama una passion angalega bigis kore ian imetei bi ko ngalal kitonga mami gin ko ngalal jita ko mami gin eiten mami le imutin mami gin eiten jita xale ko ngalal. So to say me the latest ngaliot kabisa ni ko yani recent yenye umeambiwa yenye ilikuumiza ro. I think ga ko et wakati ni gigande sume kiganda dread za jobu. I watu kubicha dang wale ni chukia actually kigile ngitonga ni kipsume. Lakini mimi naisi kutaka kusikia walikuwa info kwa na shout kila mahali. Na mimi naisi takangi atakusikia, nasikianga tu ni kama nimejitokea hapo. Juu mimi sipendi kukaa na mtu akutaki ama mtu anakuchukia anakumakieren go ya my guys. Yeah. Sasa mimi ninachopenda tu kutoa hapo. Au wale value nini big. Nenda tu mostly penye watu wananifali. Hapa mosoria tiko jang nini mimi sikulisie KMTC ni university. So those target ningu itinye students kwa nayo wengi sana. Wengi sana. In fact wengi ni ma students jabako italel. Wengi sana. Hata wengi wamemaliza shule. I got king water range gitara in ko graduate ni first year saka kuja. In fact kuna wasa second years wali introduce our first years. In fact first years wamekuwa wengi hata kushinda wale wengine. In fact the same sasa wame increase. Tuseme wenye walikuwa fourth years, wenye walienda, walikuwa wachaje. Sasa second, first years ndo wamekuwa wengi sana. Na wakaribisha tu pia wote. So una bei nani? Affordable? Ni affordable price. Ukitaka kuwin customers. Kama jinsi anaweza, because he buy. Ukitaka kuwin customers, mwakiraise ni bei, unaeka tu. Penye unaona, at least hata ukifanya. Unajua ukiraise bei, tuseme umeeka 1,000 ama 1,500, unaeza pata mtu mmoja kwa wiki. Na tuseme umeeka 600, uzuke watu karibu 10 a day. Tuseme 30 people per week. Sununa hiyo ni pesa mingi. Kwa siri ya katelen, 59 da gile tita genge ngugiti. So ende unakula pesa yetu. Ya dibide unakula pesa yetu. Tukiitishwa inakuja. Inakuja kwangu. Nimeona nini ring light yenu na iye magati. Tunakuanga TikTok. So content ni mungane? Ni kusuka nywele. Oh, una tunaingianga live kusuka nywele. It's part of marketing, ane? Ni part of marketing. So, unajita nani TikTok? Najita JD Salonist kwa TikTok. J? JD Salonist. JD? JD Salonist.
D-E. D-E, salonist, kwa TikTok. Kiera benda na tu benem J. Kinga mite high school. Ko sasa ki kinga mi high school form 2. Ko gijam kelen J Jaden ko gimi kibindi taka na iba Maria. Sulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa JJ. Huyu jamaa kufanana hiyo. Sio kufanana, alikuwa tu kijana, alikuwa anatengeneza nywele yake vizuri. Yaani niliona tabia yake inakaa tu vizuri. Nika sasa hata niliambiwa na mtoto wa sister yangu. Ndio huyo mtu anaitwa JJ. Paka nikajiita tu hivyo, nikajiita hivyo JJ. Sasa nikatoa moja nikajiita J. Nikaongeza tu J the Salonist. Mpaka sasai. Nimeona mtu alikuwa anajifunzia one of this. Alikuwa anajifunzia. Juu nilikuwa nawafunza tu bado. Ukasema ibaki tu hapo. Aya, ibaki tu hapo, haina shida. So si eti nitabia zako na kwa hivyo. Hadi yodi. Uraja sasa gere kesa lisi yungu mamioli inetege. Kwa ya jagi inetege, jagu kakingi. Imeje inetita. Hata kusuka sometimes wanasukanga kichwa yangu lines. Wanajifunzia kichwa yangu. Karibu umalize. Hii daraka. Customer umechoka? Hakuna kasoda ya customer hivi. I think tutafika hapo, hatujafika hapo. Tutafika tu. Tutafika wakati tutakuwa na mpaka lunch. Okay. So kwa siku unaweza tengeneza how many human beings? Kama ni dread tunaweza tengeneza more than 10. Dread tunaweza tengeneza more than 10. Mtu mmoja. A day. Wewe. Mimi peke yangu, mimi kama ni dread. 10. Dread ni rahisi. Sikai mwa ilimi kuregene TikTok. Je ya kuregeje the Salonist kwa TikTok. Watu wanifollow na kuanga live mostly. Mchana na pia usiku. Na pia usiku hapo kwa nyumba. Maybe you explain jitane gere nguni ako macho kunyago yu. Kwa wenye unajua assist, inje ndaka biet, unaingia route, inaingia hapo. Ama unaweza nipikie simu kwa 0716-801-756, yu ni namba ya kazi. 0716-801-756, ukifika tu hata assist, unanipikie simu na kukujia tumbaka hapo. Masema bei ni ya Gen Z. Bei ni ya Gen Z. Na pia tunafunguaga kuanzia 7 asubuhi mpaka hata saa 4 saa 5 ya usiku. Okay. Tuko. Monday to Saturday. Sunday tuko wengi mostly. Tunaenda kanisa. Tunaenda kanisa. Hapa Anglican. Anglican. So a prominent person negi job chisume kabisa. Kijama aleti yole source melodies kwa wenye wanajua yole source melodies. Mesuka Antimili kwa Radio Pendo. I think muna mjua. Mwana siyasa nani? Na pia na wakaribisha. Kama kuna mmoja wa anaizi ya kuja ni mtengeneza. Wote wananyoa. Ananyoa, lakini anaiza kuja tu mtengeneze tu bado makucha na kile kitu. So seleba kikuja unaongeza bei? Bei ni hiyo hiyo tu. Bei ni ile. Juu nywele si ni hiyo. Mkichwa ni ile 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 tu. Okay. Jay. So talk to your Gen Z. Aging allergies, the haters, wenye walisema. The haters, mi hata kuna kitu nawaambia tu. Yeah, mi chaya ingalali chita, igiri kitu ile keka laldano. Ako chita na imuaye ko. Kige iker future na nyi koroka nan kairo ge ketukul ne une ne meje suka walakin sabe nyana ne ma meje kitwe ngalal kitchobu cha moi kengalal ko jensis vijana wenzangu crude tufanya kazi ya mikono ni muhimu sana na iko na pesa. Hii kazi ni tunafanya iko na pesa na si lazima ikue ipike yake, si lazima ikue kusuka nywele. Mtu kinaitame kitongan kwa roho yako unaweza fanya hiyo. Si lazima ikuwe ni kusuka nywele peke yake. Juu mimi hii ni kitu nilikuwa napenda. Unajua hata Mungu naye anasema kuna Mungu, wakati Mungu atauliza ile talanta yako alikupea ulifanyia nini. Sasa kama kuna kitu kwa roho yako unaweza kufanya, fanya hiyo. Kama kazi zote zinafanana mago mimi gasa ni gelen baje bio sokra squeeze. Mami.
kazishek tugul ko kergei so long as kokonu chepkondok tufanye hiyo kazi. Akemete kitu kukaa, unajua kukaa pia bure, si nzuri. Somo na mewocha makuwa encourage mache in... Mache kwa naiki. Mache passion na kumache kwa netki, anamache kutawakine unu. Anaeza mfunza. Anaeza kuja, mimi nikiata hawa, most lata hawa niliwafunza tu bure miata siitisha ingi anything. Wanaeza kuja tu kujifunza kwangu, ama kuniuliza maswali ile yote, ule kita undai. Ukitaka kuanzisha hata biashara kusuka nywele ni sawa ama anything cosmetics bora tu ni nywele usiniulize vitu na mambao na maroreva mimi sijui hiyo vitu nywele peke yake kama anataka kuanzisha biashara kama hii kwa macho karibu shilingi za the least kabisa juu mimi sasa nilifanya ngele karibu 150k hamwe anaiko kiata msi yetu nilianza tu once. Mimi nilikuwa nanunua blow dry nikifanya kazi nganyoro je kwa ndoko nanunua blow dry. Na kama anataka kuanza kama wewe briefcase. Sawa, anaweza anza tu anaweza fanya. Anatafuta tu penye kazi iko na ufanye kazi hii ni kujituma. Sometimes. Yaani amoe the equipments. Eh ni blow dry hizi vitu zote ndogo ndogo za salon. Bora ni dryer, blow dry na kila kitu. Unaweza tu nunua polepole juu kama hiyo dryer ni 30,000. Niwezi niambia mtu anaamka leo na kununua kitu ya 30,000 kama hii. Ya pia hii kazi inahitaji kujituma. Sometimes unafanyanga mpaka asubuhi. Sasa kama uko busy hivi social life yako una balance aje? Wendy dates ngapi? Sundays. Kumbe Sunday ungeba kukabisa. Kumbe hiyo ni siku ya kupumzika sasa. Ndio hakuna wakati mwingine. Kama unafunga biashara ndio. Ah. Hiyo nice wezi. Kama ni kazi ya biashara, kama ni kazi ni kazi. Eh tunaenda after kanisa na Sunday kayo gate off na ba Sunday na again. Kwa hiyo mama inatosha hiyo inatosha. Kwa sababu mta affection is kaza. Sasa hiyo sasa si unajua hiyo ni failure, utakuwa failure. Failure. Ile failure. Hiyo sasa ni failure. Ufuge kazi juu ya. Pia naye anaweza anataka rafaa kuelewa. Juu sometimes unajua unaweza pata mtu juu si 3 days ago nimefungua kazi 3. I think ilikuwa 3:10. Saa 9 ya usiku nilifungua kazi. Nilikuwa na client, nilikuwa nashuka huyo Auntie Millie wa Upendo, Radio Upendo. Alikuja hapa 3:10. Tabindi kwa mke. Eh unabidi unaji kila kitu ni kujituma. Ngimije sisi safi maisha unajituma tu. Wow. Ni kujituma hii kazi pia ni kujituma. Sio eti ni rahisi sana. Ni Sunday peke yake after church. Strictly after church. Sio Saturday yote. Hii kazi pia unaweza. Sasa mchana mcommunicate, utumie simu. Natumia simu, sasa kushika simu. Sasa si unaweza ongea na simu, haina shida. Kuongea na simu ni sawa. Just ongea time kidogo. Kidogo tu saa lunch. Lakini most sometimes maginyeru time nikiwa me lunch. In fact hata leo clients si wengi. Sasa inge kuna kitu moja na saloon. Itamgelene kuna mshene mingi sana. Sasa kwangu hakuna anga hiyo mshene. Mshene inakuanga. Wamama wanapendanga. Alafu si wamama, unajua sasa wamama wakikutana wande wanaongea. Sasa mimi na huyu mama tuwezi ongea tu. Hakuna kitu tunasema, tunasema nini na yeye. Kazi yake main thing. Hakuna. Main thing alikuwa anakuja hapa ni kusuka nywele. Alafu kama kuna mshene hata sikuwezi kukubali. Juu hiyo inaweza nifulieza niharibia kazi. Sasa angoje tu ataenda kuendelea kuongea na huko. Bado huko nje. Juu anaweza niharibia biashara. Wanasemanga in fact kuna time hii kukua, I think si kukua hiyo siku. Sijui hata ni maneno gani liendeleaga, but nilikuja nikaambiwa baadaye. Lakini mwenye aliniambia walimsema, yeye alielewa tu juu yeye anajuanga. Juu yeye hata alikuja akaniambia, nikamwambia, "Smia hata sasa si unajua hii haifanyikange kama niko." Lakini sasa hiyo mambo na mshene ya mama no. Wanawachia huko kando kwa mlango wa kijiji. Hapa ni serious business. Hapa ni business. Ndio maana unaona tunatengeneza wengi. Sasa zingine sometimes ileteke wamama kwa mama wanabuchi kwa jita saloon. Ndio maana unaona hawa mama wanapenda hapa. Ngapi webi nyoru. Melen kalazima kwa inene ngalali. Lakini anaweza kuwa na mwingine hapo idala. Nenye kwa pire mwisha netu wa. Kwa mwisha kwa pire story kwa utia kwa lega mikuwa ya kasi. Sasa kwa yere wa mama kwa jamei wa mama mitenga leja ta. Hato na hiyo mshene. Sometimes unasapa sura ya boss. Imagine kasa hii. Lakini pia sasa unajua ukiwa tajiri uwezi kaa ni kama unasema tu kila kitu yenye unataka. Ama umeenda maize ya korata ma.
sasa kazi yako haiwezi endelea. Mm. Unafaa kwa port roles. Kama unafanya manafanya kazi, unafanya tu wote. Mm. So how do you feel to be a boss? Anasikia tu vizuri juu. Ya mingi guru, we, kuja. Nasikia tu vizuri juu, hata mimi nafanya watu kazi. Okay. Nimeajiriwa, nimejua tu kazi, nimejua role ya boss ni gani. Okay. Role ya mfanyi kazi ni gani. Naelewa tu vizuri. Mostly sometimes ni kazi ya sana. Sometimes unakasirika hii, unawagombanisha. Hey, hiyo nae ni lazima. Wewe sasa. Mimi sasa. Mimi. Sasa unajua usipochunga kama hiyo wax ni 1000 na ginyoro kwa kile taja na epic 5. Sasa si itabidi umeuliza juu. Ilete profit. Juu inafaa ilete more than 10 people. Unaonyesha ile sura ingine. Ndio watu at least. Hata na wao wapate hiyo kujifunza hata wakienzi juu si lazima wanifanyie kazi. Mwenye umai piga kalamba. Sijawahi. Juu hawa wenye tupuko wote nilikuwa na wafunza wengine. Na wanaelewa tu vizuri, tunaelewana na pia ni Gen Z. Juu sisi hatuandikangi watu wakubwa kubwa. So time ya Gen Z mlikuwa mnaenda barabarani? Hata hatukupata time ya kuenda barabara. Sasa juu sasa Gen Z tundo tuwe at least tuelewana. Kategori lazima kwa wenye wanafanya kazi. So at least vijana. Magisira kazi ya ne? Pora tu kuongea kwa letu mbeki na ni mdogo si mtu mkubwa. At least tumemaliza. Imeisha. Customer ameje sigeger style. Sige atarata hii sana hii. So kuna jinsini moja gas. Itige space? Anataka anajua kusuka dide. Lazima ajue types ama dread tu hako sawa. Hata kama anajua dread na ni perfect ni sawa tu bado. Lakini kama anajua yote ni sawa. Ni kuingia sasa. Customer, umechoka? Maana tumemaliza vizuri. So ushamaliza hivyo tu? Sasa ni customer kudecide style. Alafu style. Weka style gani? Una style kwanza. Kamita agere style. Sinyata kukisa style. Niamaje style? Tureza eka line moja moja. Kupatia challenge. Amesema amu. So unaona kitu ya customer, unasema hii inaendana na style gani? Hivi tu ni kuwada tu. Hey, again the style, para. Pongo is custom, I'm going to prop it. I'm going to prop it. So, I'm going to prop it. I'm going to prop it. So, I'm going to prop it. Hii ndo tunatengeneza butterfly hapa juu. Butterfly. Na kuguri hapa? Kiguri ya butterfly kwa wejo wadaelewa. Okay. Experience. Ndio tuone butterfly. So how old is the business now? I think the business tulianza January 29. Iko this year? This year, January. Ngele 10 months. By now, 10 months. So your clients got referrals? Kutoka tu penye nikuwa nafanyia, kutoka hata nyumbani huko, kisuwasuka. Kungete kwa mingi, kungete kutike, iyo tu, wote tu, wananifuata. Wherever I go, wanakuja. Mama ninyo na tu? Mama ninyo kwa leti sumega. Kii chapchini? Jama chapchini kila kia tu kwa nimaje. Magalaba? Acha balibadi. Alipi balibadi. Kigure nga mama. Mama na nyonet kigure Basilisa. Kigure Basilisa Jepkwech. Basilisa Jepkwech. Basilisa Jepkwech Rukut. Wow. Sinigatu wechis? Sagatu wakapsa. Kiri ninguni, mwajin nyonet. Alejini mama na nyonet. Alejini warong na tayo ngay kapsa yung sapotak pa ba na nyonet kigo na ije. Ako yami ko ijek na maijek tama bati ko tami yami kapsa. Alay ni ko ngay kapsa. Ako ato sa tayo ay kaya katukul ako ba ijek. Ame gani isyo kala at least kawala kaya katukul ling sabihin wa mat ko yit ki ukule ki mi uli ki nya nyurunda yi sana yi kisi ja. Iya cha awale lasa mano pero kit na tayo na. Okay.
Namwambia tunampenda alafu tuendelee tu hivyo venye tunakuanga. Yeye anaelewa vitu vingi, si kila mtu anaelewa, yeye peke yake anaelewa. Amekuelewa hivyo tu. Hii ni mambo ya jinsi. Sawa, so asante kia mnene magituchis magituchkotokwanyi. Naona hii style inatokelezea kweli kweli. So next ni dryer. Hey, next anaingia tu kwa dryer. Hii mafuta yeyuke, sema up quick, white. Sawa, keti number? Zero. Yatarata namna hii. Number ya jivuko 0716-801-756. 0716-801-756. Unaweza nipigia anytime. Mi sinanga time. Bora mibiro kongete saa tano kukako imen. Saa tano ya usiku. Baka asubuhi 5. Lakini tubia tunaweza communicate. Kuna wengine tunaongeanga na wao mchana kama huyo wa saa 9. Tunaweza ongea tu to agree time. Kama ni kazi ni kazi. Bora vitu ingine hapana. Hiyo ni biashara tu, usinipige juu ya vitu ingine. Ya nywele tu. Ya nywele peke yake, isikuwe biashara ya kuuza vitu zingine da. Nywele peke yake. Sawa. Thank you Jay. Mtaki atarata namna hiyo. Asante kwa wakati wako. Anga na wale watu wamejifunza. Watu wamejifunza vitu mingi. Labda kuna mwenye pia amekuwa kama wewe na anaogopa. So at least anaona it's possible. Aone tu kila kitu ni possible. The moment kitoka hii ange akigirgi akatukuna imaging sabengu. Kila kitu takuwa tu sawa. Sawa sana, kwangu iko rahisi customer. Umetulia. Umekuwa prop. Mungu akubariki sana. Sawa sawa, tinyangalio na kwangu kwa thank you. Barikiweni sana. Na muendelee kukuja. Na mulete wengine. Na msalimia manyumbani kwenu. Alright, sawa sawa, so kakitu ikuna otaki? Yeah. Kameramani, Chris, asante sana. Mautie kwa driver, Jemo. Yeah. Mungu misi coordinator, Mr. Mati, kwa Nairobi. Amun kaibangu kutketu kuma siyem Nandi County in Mosuriot, Kabandan. Kakimite naga? Te Disalonist, Titus. The Salonist. Yeah. 07 16 801 756. All right. Thank you, Captain. Yeah. Bigo guy, Nenyun. Yeah. Well, Nenyun. Yeah. Bye bye. Next week. Bye.
mototo, I mototo. Namano, namano, wawa. Iyo na njiga na teto. Namano, namano, wawa.